of all, I really want, on behalf of all of us here, to Kiwa Hapanadi County, to register our heartfelt condolences to the parents and loved ones of the students who lost their lives in Hillside Academy in Edarasha in Nyeri County. Hii ni kitu ambayo sisi wote imetugonga sana kama nchi, na sisi tunawaombea sana wale wazazi wamepoteza watoto wao. Mungu aendelee kunakuwa nao, and we wish that they get the peace that surpasses all human understanding at this very difficult moment ambao wanajiuliza maswali mengi. Secondly, vile serikali imesema uchunguzi itafanywa, tutawachia serikali hiyo kazi, because we know our government is competent enough to be able to unravel what actually happened. Lakini kwa hayo yote, poleni sana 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 to the entire fraternity of Edarasha in Keni in Nyeri County.